Bwana Yesu asifiwe. James Martin. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii. This is the live acoustic session. Nenda kumshukuru Mungu kwa yale yote ametendea katika maisha yetu. So, welcome guys. Kueleza Baba nina kushukuru Nikulipe nini kwa yote umetenda Bali nina kushukuru Niseme nini kwa yote umetenda Baba nina kushukuru Nikulipe nini kwa yote umefanya Baba nina kushukuru Ulio yatenda kwangu ni mengi Shuhuda zako hazielezeki Umefanya hili, umefanya lile Umenipa jina Baba nina kushukuru Ulio yatenda kwangu ni mengi Shuhuda zako hazielezeki Umefanya hili, umefanya lile Umenipa jina Baba nina kushukuru Baraka zako hazihesabiki Wema wako hauzoeleki Umefanya hili, umefanya lile Umenipa afya Baba nina kushukuru Baraka zako hazielezeki Wema wako hauzoeleki Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kushukuru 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 Tenda Baba nina kushukuru Nikulipe nini kwa yote umefanya Bali nina kushukuru Niseme nini kwa yote umefanya Baba nina kushukuru yote umefanya Baba nina kushukuru Baba asante Asante Baba Asante Yesu
Asante baba, baba nina kushukuru. Kushukuru, baba nina kushukuru.